Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Shal TV wa tabu na michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya mpaka Tanzania. Kama ilivyo ada, siku ya leo tumekusogezea kikosi cha klabu ya Simba Sport Club ambacho kinaanza kwa siku ya leo dhidi ya Yanga Sport Club, michuano ya Fainali Mapinduzi Cup pale Zanzibar, ambapo mchezo huu utapigwa leo saa 2:15 utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 2:15 usiku. Wakati kwa upande wa Simba First 11 kuna wachezaji wafuatao: golini atakuwa Beno Kakolanya, nambari 2 atakuwa David Kameta, nambari 3 atakuwa Gadiel Michael, nambari 4 atakuwa Kennedy Juma, nambari 5 atakuwa Joash Onyango, nambari 6 atakuwa Tadeo Rwanga, 7 yupo Mzamiru Yasini, nambari 9 yupo Medi Kagele, 10 yupo Francis Kahata na 11 yupo Chris Mugalu. Kamilisha kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinaanza pale First 11 au 11 ya kwanza. Wakati nambari 8 ni Hassan Dilunga. Wakati kikosi cha sabu au kikosi cha mabadiliko kuna wachezaji wafuatao: upande wa kipa yupo Ali Salim, kuna mchezaji Ajibu, yupo Milaji Asmani, yupo Bernard Morrison, yupo Muhammad Hussein ambaye yeye ana majeraha lakini kwa sasa kidogo ameanza kujisikia fiti. Na hicho ni kikosi cha Simba Sport Club kwa siku ya leo kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga Sport Club, wakati Yanga Sport Club wao ni kama wenyeji wa mchezo wa leo. Kwa hiyo ni Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Kwa maana hiyo mchezo huu utakuwa live saa 2:15 usiku. Sasa unaweza kachia maoni yako kuelekea mchezo huu kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Sasa kumekuwa na tetesi kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Simba ambao walikuwa nje ya pale Zanzibar kuweza kutua usiku kwa mkia leo. Sasa wachezaji hao hajaandikwa rasmi kwenye kikosi hicho, kwa sababu wachezaji hao ni kwamba taarifa kamili haijatolewa kuhusiana na wachezaji hao kuwepo kwenye kikosi cha leo. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba Sport Club huenda ikapata huduma ya wachezaji hawa au ikakosa, na hii ni kutokana na muda ambao wachezaji hawa watafika pale Zanzibar. Asa achia maoni yako hapa kuhusiana na mchezo huu. Je, kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club, je, ni nani kuibuka mshindi au nani kuibuka kidedea na kuondoka na kombe la mapinduzi pale Zanzibar baada ya kuwatoa wenyeji wa michuano hii ambao wote waliweza kutolewa hatua za kwanza kabisa za michuano hii ya Mapinduzi Cup? Ni mimi mtazamaji makini kabisa Mr. Sport. Asante, naenda kufuata vipindi vingine vya Chal TV.